Serikali ya Slovakia imekubaliana na ile ya Busia kuanzisha miradi ya kuboresha mazingira, kuimarisha sekta ya afya na kilimo mbali na teknolojia ya kisasa katika taasisi za serikali. Maofisa wakuu katika serikali ya kaunti, balozi wa Slovakia humu nchini Katarina Zufa na katibu mshirikishi katika wizara ya masuala ya kigeni ya Babu na Mwamba wamesema kuna mipango ya kupanda miti kwa wingi katika sehemu hiyo. Explored a wide range of areas where we expect strong partnership between the government of Busia and the embassy of Slovakia. And we are talking about areas in agriculture, we are talking about environmental management and climate change mitigation. We want to plant more trees in Busia. The forest cover in Busia is 1.01%. That must be one of the lowest forest cover in the whole country. Is even below the very low national average of 7%. And therefore, we certainly would like to enhance the cooperation in order to help Kenya mitigate the consequence of climate crisis. And there are specific examples how can it be done quite effectively and easily. One of those is, of course, forestation. But as well, we looked and what I would see potential in is smart solutions for specific agriculture projects.